Nime vutiwa na historia yako, wewe Bwana wangu Yesu, ni wajabu kabla ulimwengu haujakuwako. Ulikuweko miaka mingi ya nyuma, umeishi na wapole, umeishi na watakatifu, umeishi na wanyenyekevu kama Henoko, umeishi na watu wa kila aina wenye maombi na upako kama Musa. Pia umewahi kutana na wakaidi kama Farao na watu wenye roho ngumu. Una uzoefu wa kuishi na watu wenye tabia ngumu, hiyo ndiyo sifa yako. Na mimi leo ukiwa ndani yangu Bwana, nitaweza kushinda maisha yote. Kaa kwangu uniongoze mimi, natamani sala kuwa kama wewe. Niwezeshe wewe Bwana wangu, nataka kushinda yote. Ayayaya, nataka kufuata nyayo zako, nataka kufuata hatua zako, nataka kufuata upendo wako ulioacha enzi kuja kwetu hapa. Ulimpenda mwanadamu asiye na sifa, ulimpenda mwanadamu asiye na vigezo. Ni upendo tu uliokugharimu maisha.